Ebana, siku wa leo tarehe 14 inakuwa ni Valentine Day, mwezi huu wa pili wa mwaka 2023. Sasa siku wa leo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, na moja kati ya jambo ambalo lita happen siku wa leo ni pamoja na show ya kwake Professor MK, mwimbaji wa tarab kutoka hapa visiwani Zanzibar, na atafanya pale wanapaita magereza kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka kuche. Sasa jana alipata nafasi ya kufika pale kwa ajili ya kufanya sound check na vitu vingine, na mimi nikapata bahati ya kuongea naye na kumuuliza amejiandaje kuelekea show yake hiyo ya leo, lakini pia akaelezea mambo mbalimbali, tiketi wapi zinapatikana, lakini pia masuala mazima ya usalama kwa wale wote ambao watafika kipande kile. Hebu tumtazame na tumsikilize Professor MK ni nini alichoongea kuelekea siku yake ya leo ambayo atakuwa na show yake pale Magereza Hall. Professor MK. Naam. Mambo vipi? Mambo mazuri kabisa. Bana, karibu sana hapa. Nimekaribia kwenye jambo langu. Nataka Valentine Day kwa tarehe 14 watu wote wajue kwamba Zanzibar imesimama kumsubiri Professor MK. Yani, mwaka jana tulikuona ulikuwa ukifanya tour ukaenda Oman kule kama sikusei Dubai na kadhalika. Kwa mwaka huu imekaje? Yani safari zipo nyingi. Kama wameona kwamba tulienda Dubai, tumeenda Oman, basi watarajie kuna tour ya Uingereza, kuna tour ya Marekani, kuna tour za nchi nyingi sana. Kwa sababu ninachokifanya watu wanakiona na wanakiheshimu, kwa hiyo mialiko mingi ambayo sasa hivi inanijia. Kwa hiyo ni wakati tu. Wakati ukifika wataona wenyewe. Hebu tumalizie na yule mwana Zanzibar mpenda burudani, mpenda mziki mzuri kutoka kwa Tamtam Band na Professor MK. Wajiandae mapema ili wafike kwenye sehemu ya tukio. Tuambie kwani nini kinaendelea kutokea? Ni Valentine Day. Ni show ambayo nimeiandaa Professor MK kuwapa burudani wapenzi wangu. Kwa hiyo watakipata kile kitu kinapenda kama mitandao yangu inavyosema na kuzungumza na zile nyimbo ambazo wanazisikia na raha na utamu wote. Basi waje waone live. Bana, asante. Asante sana bana. Aitwa Professor MK ameshafika hapa Magereza Hall kwa ajili ya kufanya ile sound check kuelekea siku ya kesho ambapo atakuwa na show yake itafanyika humu ndani, ambapo kama unapoona hapo na atapita ataingia humu ndani. Kwa hiyo mimi nikwambie tu usikose, fuatilia mitandao yake yote ya kijamii kwa ajili ya kujua taratibu mzima kuhusiana na ticket, utapata wapi na kila kitu. Mimi naitwa London Boy, hii ni MiniTalk bana, asante sana. Hala. Yeah, baba. Yes sir. Thank you.